Kwa nini wewe uligomea kwenda kwenye nini msingi wa kuto kwenda kwenye kile kikao? Kwa sababu mimi ninayo kiapo chako. Unajua mimi nina hati ya kiapo chako. Nini ilikuwa msingi? Asante. Kwanza hiyo kauli kugomea. Unajua hii habari ya NCCR hii na hao watu ambao tulishawaondoa kwenye chama chetu imenifundisha mambo mengi kuhusu nchi yetu. Nchi yetu napenda sana maneno haya kukuta ukota. Mimi sikugomea kikao. Ila nini kilitokea? Isipokuwa na kile kiapo chako kwa ni juu ya nini? Bila utalihoji. Sasa sijui. Yaani naliunganisha. Naliunganisha hapo kwa sababu linatali. Yaani ni jambo ambalo linatali. Nitalizungumzia. Karibu sana. Nafahamu vizuri haya mambo. Vizuri kabisa. Karibu sana. Iko hivi, mimi sikugomea kikao. Isipokuwa sikuhudhuria kikao. Sababu za kutohudhuria ni nyingi. Maradhi na vitu vingine vingi. Na kipindi kile mimi sikuwa vizuri kiafya. Na siwezi kulazimisha lazima niende kwenye kikao na hali yangu sio nzuri. Hiyo itakuwa sasa sio kujithamini. Na sisi itikadi yetu ni utu. Lazima ujali utu wako mwenyewe ndio uweze kutafsiri vizuri mtu wa mwingine. Kwa hiyo sikuhudhuria kwa sababu hiyo. Ila hoja ya kwamba niligomea kikao, hayo ni maneno ya mitaani. Okay, ile kiapo kilikuwa ni juu ya nini? Kiapo gani? Kiapo gani? Ngoja mimi nikupe hichi kiapo, alafu tuanzie hapo. Sawa. Ili tuanzie hapo tujue kwamba kilikuwa kina mahusiano gani, ndugu mwenezi. Hii ndio jukwaa bana huru, sio na wasiwasi. Hakuna shida. Hati ya kiapo cha mjumbe wa halmashauri kuu ya taifa, the National Convention for Construction and Reform Mageuzi, NCCR Mageuzi. Mimi Frank Kiluhasha, mtu mzima. Kwa ridhaa yako. Kwa ridhaa yako naomba nisome. Sawa. Naomba nisome. Sawa. Okay. Sasa sijui kama hizi ni taarifa zako. Hizi zinaweza kuwa taarifa za siri. Hii mfano kama hii inaweza kuwa taarifa ya siri ili tujue. Ani zako kama hizi? Ikawa ni siri? Taja. Okay. Kama kiapo kilikuwa cha siri kisinye kufikia. Zinatufikia tu. Sio na wasiwasi. Sio na wasiwasi. Okay. Kwamba okay, sawa. Hiki kiapo kinaonyesha kwamba ndugu yangu mwenezi, kilikuwa kinaonyesha wewe ni ndefu kidogo, ndio maana nashindwa kuisoma, ni ndefu sana. Kinaonyesha, najaribu kukupa sana, kinaonyesha kwamba pamoja na yote ulithibitisha kwamba wewe huwezi kwenda pale na ukaweka kiapo ambacho hiki kiapo pia nasema kinatumika mahakamani. Nilithibitisha kiapo siwezi kwenda pale. Yaani siwezi kwenda halmashauri kuu. Kwa sababu unaona kuna ubatili unafanyika pale. Kwa ambao walikuwa hawezi. Hapa nikusaidie. Kwa sababu hivi vitu ninafahamu. Waliokupa hiki kiapo walikwambia hivi. Franki hakwenda kwenye kikao. Baada ya kutokwenda, sisi tukatafuta saini labda za watu ambao hakwenda, ambao walikula kiapo, ambao wakala kiapo kwamba sisi hatukuhudhuria kwa sababu sio halali. Sahihi. Yeye ndio alivyokuambia. Mimi hoja niambia, mimi nikitafuta hiyo taarifa mimi na hiyo taarifa hiyo. Bado sisi kwamba mimi najua vizuri. Mimi taarifa ndio nakuuliza hichi kiapo ni cha nini? Labda sikiza. Hii taarifa sijaanza kusikia kwako ndio maana najua vizuri. Okay. Hichi kiapo kimepelekwa mahakamani. Na ndio maana nakwambia kinatumika mahakamani. Kimepelekwa mahakamani. Na ndio maana nasema kipo mahakamani. Mimi naomba unisikilize. Kimepelekwa mahakamani. Kwamba mimi ni kati ya wajumbe ambao wameapa kwamba hawakwenda kushiriki kikao kwa sababu walikiona sio halali na vitu kama hivyo. Lakini nilivyokiangalia hicho kiapo kabla sijachukua hatua zozote. Nikajaribu kukagua kama walikuwa smart kiasi gani kutengeneza vitu namna hiyo. Kwanza nikaangalia kiapo kina namba ya kadi. Hiyo namba ya kadi iliyoko hapo sasa. Namba yako ya kadi ni ngapi? Fahamu kwamba sio ya kwangu. Ya kwako ni ngapi ili tujue sio sahihi? Hiyo sio ya kwangu. Ya kwako ni ngapi ili tujue hiyo sio sahihi? Kila kitu kienda vizuri. Yaani kwa sababu tumalize hilo. Hapana, mimi nafikiri tukienda hivyo. Ile kadi yako ni namba ngapi? Hii kadi namba hii hapa ni AE 542711. Okay, ya kwako ni ngapi ili tujue hii ni fake? Namba yangu ni 54. Unaweza kanithibitisha kwa kuiona? Ah, sijatembea na sijana kadi hapa. Sasa mimi nitaamini au maneno. Sasa kama utoniamini basi usiniulize. Au maneno lazima tujiweze. Kama unaweza kuniuliza, maana yake unaweza kaamini nitakachosema. Na kama uwezi kuniuliza, uniulize tu una kadi au una sitokuuliza swali la namba. Lakini kama unaweza kuniuliza, basi niamini. Naomba tutajie hiyo namba. 54. Ya kwako ni 54. 20 11. 54 20 11. Hivyo. Hii ni 54 27 11. Kwa hiyo unasema hii sio kwako. Kwa namba niliyotaja unadhanije inaweza kuwa kwako. Kwa hiyo hiyo sio kwako. Kwa hiyo wakafanya forgery ya namba ya kadi. Jambo la kwanza. Jambo la pili kuna sign hapo. Na hivi vitu hii sera utu imetuingia mpaka tunashindwa kuwachukulia watu hatua wanaovunja sheria hadharani. Huu ni uvunjifu wa sheria. Hiyo saini sio ya kwangu. Ukiangalia hicho hapo mimi nishakiona. Saini sio ya kwangu. Lakini ni forgery. Kosa kimesambana, kwa nini unasema hauchukui hatua? Nisikilize. Saini sio ya kwangu. Na watu wamepeleka mahakamani. Kisheria unatakiwa kikane kama sio cha kwako. Ilibidi nile kiapo cha kukana hicho kiapo. Na kiapo lichokula cha kukana kipo mahakamani sasa. Kwa hiyo biashara ya hicho kiapo nisiamalizana nayo. Haya mambo ya kuchukuliana hatua na vitu vingine, hapo hekima nafikiri ndio ilioniongoza zaidi. Kwa sababu hawa waliofoji hichi kitu najua na stress nyingi sana. Niongeze na makesi mengine. Inakuwa shida. Sisi tuna utu. Ndio mwanzo kuna wanatukana watu wanafanya hivi, hakuna anayefanya chochote. Kwa sababu hekima inatuongoza katika kadi yetu ya utu. Wamefoji saini yangu, wameandika namba za kadi za uongo, wamepeleka dokumenti hiyo mahakamani kwamba mimi ni sehemu ya wafungua shtaka. Mimi nilichofanya tu nitumia sheria tu kukifuta hicho kisheria.